Saa ngapi hizi lakini kwee? Onze le tranti. Bafundi. Fundi biko hapa wara. Tuko chefu. He? Tuko njele. Oh. Onze le tranti. Nani njo niko nachanga mchanga hapa? Nani niko nachanga mchanga hapa? He? Di kwe mara ya mwisho wete na njoo nani yumu ngabuzi lakini ni wewe ni wewe ngabuzi engineer hii mchanga dosage iko kidogo aseme hii mchanga dosage haene dosage ya vitu gani dosage simani ya kidogo simani ya kidogo sasa nifanye nini ni kuongeza sima kuongeza sima imbwa chunga ukule zako za parijuru angalia nani ngabuzi weye nilisha kwambia ukiendelea vitu yako sene para premier fuata nilu niambia o fera beto ze nivalileta o ni za kamerune aziko za mzuri dosaji ulichanga saki ngapi humu ndani saki mbili ulipenda ndutie ngapi zingekuwa ini tia mbili mie safi nyumba itakaza nyumba itakaza nyumba yako ya tate yako hapa kulipe faranga zako tumika kama kufundi na kabi na kuruma uza zile sake na kama utaweza unawacha kazi unasikia ngabuzi na liste abata ni ulizaka angazia mie njoo engineere chef wako direct tia sake mbili nyumba kuanguka wanakwambiaga ni katastrofe awe na nyumba inaanguka na ilijengwa mzuri. Hii kama uko tu na roho ya Yesu hata sake moja na nusu. Kwanza nani mifugo ya sake iko wapi? Nani ndio alikuwa anauzisha mifugo ya masima? Nani? Bi sake saba za tulibomora jana. Nani alibeba ile makaratasi? We. Nani alibeba ile makaratasi jana ya sima? Ni wale ba mama wanazunguruka mko ndo walikia zipata hapa na sina tujua. Bale ba mama wanazunguruka kana biko nazitwala wanatia mbo ndani makokoto kule mbarabara. Angalia fanya hangi. Kitu yote iko mukalikile mujicho yangu. Eh? Mbao. Wa mbao. Zile mbao hizi ziko natumika. Ndio. Leo mudapandisha nevo moya ya broki. Sasa mkubwa, mbona na wewe ulichelewa sana? Nye mlianza kazi saa ngapi? Tulianza kazi na wite. Sasa tuko saa ngapi? Tuko 11. Engineer anachelewaga kweli? Ndio kabisa. Eh? Na ndio maana kabisa huko na tutomokea kama tulichanga simaya za. Angalia nani D. Wewe kweli unaweza nijibia vipi? Eh? Lakini mbona unatafuta cheza na chef wenu direct? Hii chantier ya nani? Eh? Esika nikikuya 11 ile. Bila kuangalia. Wewe unatumika kazi yako, unalipwa faranga zako. Onzeli engineer anakuja onzeli. Sasa nyumba iko inapanda. Eh? Leo iko sabi ruru njoo mliniletea. Umwana nianzia na sima mbili hapa. Mwingine o retari. Eh? Inakuwa sasa vile viruru vilivaingia. Eh? Na njoo nilikuwa nasema mtu mwenye atumika na engineer kasereka chimanga. Inaroku kwa professionnel. Juru tupika na mie. Mbona ni shati ya tuone kama iko play. Atukule, atufanye ndevu zote atu akule. Tuwe ni ndevu sio ya moyo kule. Engineer mimi na kwa bibi yako. Haulipi wapi? Hakuna pata 3 dollars per jour. Mwenye anatumika na kula lakini engineer. Ni contrat tulishinia na wewe contrat. Leta contrat. Leta contrat yako. Angalia bichko yenu iko ndani mchanga. Mon contrat, c'est du changer de chakoule. Ni vous passez 3 dollars par jour, ni vous passez ma caratasse, y'a 6 mains, qui s'attendent, chakoule. Tu connais la drogue, c'est la chienne. En Galia, quand on dit qu'on a drogue, vous courez, vous avez chacun de vous courir. Ni vous avez chacun de vous courir. Babouzi, ni vous avez chacun de vous courir. Ayo kule mama mama biko wanakuya papa na mama wakatasi ya sima. Sinjo na siku. Tako jona siku yenu. Alakini. Kinyo na shulikana na leta. Zile makaratasi kabisa haiko njo chakula.
Sasa mnazibebea gani? Si mnaziacha patro, mie peke mwenye nazo, mimi nazikuta pale. Tutaingia leo, mama soo na waedi, tangazo hili. Msiziweke, muendelee kula. Mwekee zile mapapier juu hatukule leo. Sasa chefu engineer yepe anasema hakuna chakula kushantie yake. Sawa? Bi, kama mnataka trouble. Manake sasa engineer ndio atakuwa na uziaba maso sasa kwa emerea. Oh wazungu. Mko natumika Amerika. Na njoni kwa sema ndareta ba masoba etranje. Aba rumbaki chakura. Eh? Gabuzia wote kwa amuzi kwa natoka kwenye mulisha kura. Una... Vitu gani? Oh, chef. Karibu patro. Karibu kwa nao nilikuwa napanga nani ya kupanga kazi. Nani? Mufanyire sake mbili yenye nitabakia itarudia ku depo. Na mangalie kama zile fera beto. Kama zile ne. Fera ila likuya. No kazi inaendeka tre tre bje. Disi la noroma. Utaona tu bitakuwa biju sana. Mimi huko natomboka mimi nakosa ni vitu gani? No no basi unaangalia pamoja na watu ya kazi na rombaga tu. Ile madirisha ya okay. No no. Yote tulifikise. Na vyote vitakuwa vizuri. Hapo ndio niseme namba dali napanda imani. Ah no. Hapa si unaangalia escalier ya kwanza. Unatoka Musaro. Central. Sasa unapanda yuru unakuwa mnevu ya yuru. Unafika Musara manji. Okay. Finalement chantier itakuwa mzuri mkuu. Wewe. Norma sasa tutamaliza nivo ya kwanza mbele tumwange lento ai parite odari wewe kutangalia image udasema no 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 Johannesburg niko nakupatia kila kitu haiko vile wewe oui. Bona vyote tuko tunavitengeneza kila kitu en fait dès que tunafika ku terminaison ya kazi utangaza itakuwa vraiment très très nataka tuatire mzuri kila kitu odela ya dale juta pandisha yulo. Oui, non, non, non. Iko mingi fomu nakuwa bio mbio sana courage non ça on va faire ile tudafanya. Lakini sasa niko na rendez-vous, niko na réunion na 15h. Alors si je kama mko na posa. Non, je suis là nikiendelea na watu yangu. Sauf que shida ya naomba ku telefoni kabla tu kusikia mzuri. Ilikuwa tu kusema no. Uangalie tu gisi ya kusema. Basi, niongeze nini kama ulisema tena chakula ishakuwa kidogo nini? Wewe chakula ndio mama haitoshelee tena wewe. Ulisema tena na ifouze mafera beto. Oui, na pashoza fera beto, combien na? Attends. Ciment. Wewe kuna makasi mangapi mu depo? Nani kwa pula maana bishima 100? 4. 4 sacs, 4 sacs. 4 sacs. Ndio kivicha mkinyo ifo. Non, je vais écrire. Tu vois, 4 sacs. OK. Oro, i 4 sacs. Sasa tunataka tire coffrage ya pale nyuma ya mutie sima mingi mchanga si, no, si tuko nachaka sima mingi siko bosi washishe kama mimi ba masomo kunasema engineer wewe engineer unatia sima ya mingi mimi nawaambia mufanye vile mimi napenda nyumba yangu ikue nguvu ikue numero 1 ce n'est pas la première des fois hapa ni nje ya mavio kuta kuna kwa fujo hapa hapana hapana avio ile ba hapa ni fasi ya ah watu tatia lento na tunatia yuru nani? Ah, vuja ida kuina daranje. Atuka mimi napenda nyumba ikue solide. Solid. No itakuwa solide. Unaona mabrick? Per esa? Mabrick ziko pale. Brick. Ndio ndio. Bon okay, mimi nakwenda. Tayari. Mimi niko pressé. Okay. Tone. Sasa itarumba. Bon, j'espère que juste ni patia franka chana ni patia franka tena mna kuongezea zingine. Mpendi nione mtu iko hapa njala mtu iko anatumika mubaya juu. Morale haiko bien. Patia oui. Peut-être c'est la première fois. Mais mi haiko juu première fois. Nilijenga stade ya Goma. C'est moi. Nilijenga ya mapadiri nilijenga marompo ce n'est pas dans ta tête je vais abuzuri. Alakini. Bon, en plus ma masoba wangu jamais si atumikaga na ba masoba nyé. Hakuna chakula. Kwangu mimi masoba na kuraga a 12h fo manje. Okay. A 14h ndio wanaanza kazi. Sawa sawa sawa. Okay. Hapa wote biko wanakula mimi wanafurahi sana. Sawa, nilishasikia. Oui oui. Sawa. Bon, en fait hapa donc ni juko kwanza ratio kwanza. Parce que sipendi wako na njala, si vile? Ah, tunaongeza kunani? Mnaongeza kunani kunani ku budget ratio. Budget ratio. Eh, unaona patia tena na nani? Siko napiga bila mafuta, unasikia? Oui oui, non, bana kuraga. Voilà. Chaque jeudi bana kuraga nyama. Voilà. Naweza waita unabarudisha. Sikia kwanza 14h ifo mnakamata ile bene na kamata masima tena zingine. A 14h. Oui, 14h pamoja na mafera beton. Unasikia? Oui chef. Voilà. Mimi napenda mchange simamu, bali kila kitu nyumba ikue nguvu sana. No no. Ni sasa kusoma. Manjanja inakuya.
Okay, okay. Judas est en guerre. Quand ça prend manjanja, n'a pas de manjanja dans tous les mêmes wakati. Nous oui. Bon ça, ok. Moi je okay. Place un peu. Ça va, chef. Est-ce qu'il m'a douché? Je me suis malade de. Non, je viens ici ça tout. Où t'as déjà sam de toi réunir au couillon connais chez qui tout. Ok. Dis tout ça m'tient comme ça. On dit qu'on peut ok. Permis qu'on a couillé civil. Ok, il y a été. Ça va, il y a été, chef. Ça va, merci, il y a été. Non, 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 non. Kazi ni kazi mkubwa. Ni sera konta. Aïe, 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 c'est ça, mouchanga mki kazi. Boss, c'est yé peke anatoka hapa. Hein? Ouais, changa sima, changa ingine sima. Il est 4 sacs, ou tanzi tosha mou depo. J'ai tout asikoutane à tu ya manga, il est fait là. A tu ya fixé le mourango ya pa ya nyoum. Il a te mouti pas. Chef ou ni chef? Ingénieur! Blete ma. Ah! Begeti! Hakuna bahati sa vile utumike na bose mwanza mwaka. Mwenye nja kujenga yake ya mara kwanza. Ona na. Tusa. Ase rasio, kongeza rasio. Kila mtu kuna bibi na watoto yake. Ilizo $3 par jour, 5 par jour. Ilizo le sachet de sima. Kubure. Aya ya ya kwanza hizi. Yakobo! Yakobo! Kuya huku. Angalia, unajua kwa ule mama? Ndio. Basha pandisha wala ni ile levei. Ni ile levei. Mwambie kupatie chupa moja. Ndio. Ya baridi, ona Yakobo. Yakobo nguinu. Yakobo. Sasa. Na mama kana ule jirani. Atangana na karanga samaki. Ndio wala karanga. Ndio angalia kila karanga. Niletee chupa kisha uulize kama samaki ni ngapi. Na fillet. Ndio. Fambio Yakobo. Fambio uturudie kazi. Bosi anaenda mureni atarudia da quelques instants. Inaromba leo ile nevo yote kwisha ibne. Oh. Aya ya ya ya. Begeti bosi bas. Oh Begeti nouveau riche Begeti. Chantier ta kwisha na riche sikia kwezi. Oh du changamke kazi wana changamke kazi. Nye pa kama unajua bosi atarudia pa 15h 16h. Akutani ne vaut pas rien, Hayapante. Hein? Changamkia kazi. Ingénieur, enjoy. Atayagi? Ah, on a fait un mouzouri dini. Chakura na sebalini? Ase, yiko na figa, ase, atamaiza, atani. Biko na karanga? Ndiyo. Urekesha nasi komandi? Niliacha komandi. Aba kurudisha frangu, liacha kuruta ile kipele nyuma. Ndiyo. Sasa, unafanya mzuri. Ndiyo. Merisi, changamkia kazi nani, Yakobo? Ndiyo. Fanya mbio, bose, atarudia reo apremidi. Mchangamkia kazi, alo? Voilà, je suis même confiné. Allez, pas de couler. Ça va, les gars. On a tout fait le mouico. On a dit. On a dit. Tout fait le mouico. Dis, d'accord, vous faites ça. Samani, chef. Hein? Samani. Ah oui, c'est bien la case. Samani, vas-y. Votre cœur n'a pas donné. Dis, chef, à la kini. Samani, vas-y. Ah, on a quoi, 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 Samani, vas-y. Dis, moi, t'as dit, tu oublies. Déjà, changer chantier, n'a changé ma masso. N'a pas dit, il y a vous, Pia. Dis. Mais avant, t'as observé, qu'est-ce que tu veux observer, chef? Angala, ni petit. Ndareta wa itranje wa datumika. Wa itranje? Hawa nilombaga taa Efra. Hawezi weza taa sasie chef. Hawezi weza sasie chef. Na njove ya mwenda mkona nalimishia kazi. Apatiri ya leo. Naona tu mwenye manake. Anashimba mwenye kutumika. Mina rapa. He? Ba masoya ba itranje. Ba laki. Ba ona matumiko yao. Aseme ba maso ba fasi ingimi ukisha baleta abata kutumikia sawa si ya kwanza abo wanatumikiaga gusa haba ukisha kesa kenda shia tunafikaga mpaka 18h basi mingi nilimwambia mfikishe 18h nisha kulea mbaya ingenie angalia sasa mwenye anajua iko na ingine kazi aache. Uyalo. Ah.
Ah, ma reporter. Mais niko ku chantier, niko ku chantier. Bon, ni kase macha ni kuye déjà parce que ni ngona R nene. Ah ça, OK ça. OK, on a reporté on a problème. Mina rudia ku chantier, niko na chantier ma ke. Isha ni zungurusha mafikiri sana. Eh. Hey. OK, akuna problème. Ça arrive pour ça mina fa demi tour, mina rudia mie comme ça. Tutaitana tu, je mimi niko na kazi mimi kabisa. OK, OK. Ça merci. Mufanye nguvu kwa kishire nevo ipande. Changamkia kazi, changamkia kazi. Muchangamkia kazi. Bose iko anafika mwa ikenzeri. Haya fika kana kili kenzere iko anatoke. Changamkia kazi, changamkia kazi. Mutia saka mbila sima. Leo zile saka ine zote, ina roma zote, kuzichanga. Muchangamkia kazi wanduku. Leo ni paka 18 ene, ndio tutatoka mahiru pangu. Esikize mkuu. Haukwenda tena kule nyo. Hakupita hata 30 minute. Mimi nafika hapa nageuza mgongo, unaingia mpombe kabisa. Eh? Renome yako kabisa. Inspektere renome yako mshere. Haikuwa hata pombe ilikuwa. Wewe nilijenga masada, nilijenga makanisa, nilijenga sijui vitu gani. Ndio kuna unokesi na kazi yangu. Mimi nakuachia franka. No, no. Hapa acha fujo. Mina kuachia franga zangu. Siko napanda mie kumungazi. Mina kuachia franga zangu. Kazi yako ni kuza pombe, kazi yako ni kuambrie. Mina fika, tuko sanga pisa hii. Tuko sanga pisa hii. 14 ili pasi. Ae, usha fani. Usha fani. Uchangamke kazi. Ae, di. Sisa na mie, sivile. Hatuko. Misiko mwenzako, kukona sikia. Mina kupatia kazi, mina kulipa, mina kupatia franga. Est-ce que vous vraiment la pâte à chakula? Vous le coulez? Hein? Non, c'est qui a pardon, vous avez quoi? Ah, c'est bossé. Vous avez quoi? Non. Acha. C'est quoi la femme Zana? On va voir tu m'écris. Ah, pas Nadi. Eh, vous avez quoi? Est-ce que vous moutez la pâte à chakula? Hein? Hein? Nini? Wana tu kisimutu wenda niko na tangu. Asa wewe atakuwa na kuangaze wewe, eh? Na renome yako. Wewe niko engineer niko sio mtu gani? Kisho nakia fama dizuti zapata hivi. Munaweza katara kama mukuraki. Sikia boss. Eh? Acha fujo, wewe unasikia? Acha fujo. Sie boss, kushangia zote za goma, tunakutaka toa tukulaki. Ah. Kama yako itakuwa exception. Eh. Wewe unasikia? Papa, unatukona vraiment unanizaraulisha sana. Ni mukuraki kweli? Unasikia? Unanidecevoir sana kabisa. Engineer yasaja sakoni yapatia kichakula kwa maso. Sikia kwanza. Nani akwambia unaweza uza pombe mkazi? Pombe unaweza mkazi. Pombe unaweza mkazi. Anobo feti. Utaweza pombe mkazi bila kwaka? Nyumba basi haiko na nyumba ipande. Nyumba ipande. Na njo vile mtu anawazaka sasa ni kazi iko naendelea, unakutana biombasi ya vibanda jo nini? Sima haichangie mzuri pasi iko unafanya pombe. Utafuta kazi mzuri namna gani? Nako mpombe. Uliza kote kwenye nilijengaga hakuna ta nyumba nyishaka promoka. Acha weye. Nilijenga stade le volcan nikabatilia mapili. Désormais, non pardon. Je acha nasikisha sana pardon. Nasikisha sana unanuka pombe kwanza. Jongea kwanza kule kwanza. Jongea kule. Nataka ongea na watu wangu jongea kule. Si bosi. Jongea kule. Si bosi. Soka pembeni yangu. Utapata probleme na mimi. Bosi. Désormais. Ndio bosi. Ah, tunapatana? Ndio bosi. Mimi na regrette kwanza, ntuka mnisikize. Huyu mtu depuis tulianza naye engagement mimi nampatiaka franka ya kusema akona bauzia chakula. Mimi nampatiaka franka ya kusema sima zisikosekane. Mimi nampatiaka franka kusema kila materiel yote iuziwe. Unasikia? Mimi nampatiaka franka yote ya rasio kila siku. Mimi na regrette sana. Mimi nafanya. Mimi natoka tu quelques minutes. Déjà j'ai changé fanya ma commande ma pombe ma vitu gani? Excusez boss. Mais yana tunataka tukwe nafanya economy ya sima. Olia kwenye tungechanga sima hii sima tatu.
tunachanga mwana nusu. Unasikia mwana nusu na kitu niliombaga Samu ulikuwa unachanga kaya bosi. Fanye ekonomia sisi. Sasa hivi walikuwa wanachanga. Acha sasa bibi. Nilikuwa nasema. Usijiongelee unasikia? Si alinikatalia. Toa na mlevi yako. Una kichwa sawa wewe. Eh? Una mjiongelea mimi kabisa. Bora na pombe iliuza mfranga zangu. Ufai kazi. Ufai kazi. Tafaka zina tuko na njana bosi. Hapa. Na njana tuko. Sikia, sikia. Njana kabisa. Mwenye wote. Mniambie. Mtu sawa tunaweza mwacha mkazi. Hapana. Hatujui mkwasho zenyu nyenye naye. Kama wote. Abakia aende mseme nyepeke mujije. Si bananijua goma yote mama sote bananijua chef usinichonganishe na mama sote. Wajuru bananijua wote. Ataweza. Sini nguvu yetu. Bishie pale. Kazi naisha. Usi kazi naisha. Pesa pata. Kazi naisha binisha pale. Di. Kwa hapo mnyang'anye pombe bia. Tia pale. Msitie mnarisha. Ni franga yangu hizi. Ni franga yangu hii. Okay. Sai sai mnatafuta franga yangu. Hatuwezi kuambia. Hatuiko franga yangu hii. Sai sai. Sai sai mwe ekipe yenu mnatafuta deja mwenye anaanza kamata ma responsibility zake. Eh, ule chef masoi kwa hapo. Aye wala, deja una kamata ma responsibility zake. Utakuwa unafia kunyumba kila siku asubuhi na kupatia franga ya mnaendelesha mpaka kumwisho. Unasikia? Na mimi sitakuwa natoka hapa. Pasikia nini naona kupatia confidence yangu unacheza nayo. Wasi. No no no, acha unanidesevore sana sana. Ja nyumba haida panda basi. Usikia ta haya vrema. Usikia haya kabisa. Responsible mzima. Sasa nyumba ikuyara. Toka wende wende. Toka stand kona. Sasa ile franga. Toka. Franga ile chupa. Toka pale. Chupa vitu gani? Di. Apera kumisalaulisha vile patero. Nilisha fanya vitu mingi sana. Na waza niko na kitabu kia mrefu. Vitu mingi kumisa. Haiko hii. Haramu ya imbwa. Njoo ya kwanza. Yemina tengeneza. Unasema nini? Nasema nini? Nyuma angu nakuwa haramu. Njini nasema. Haikukulisha hii. Nipiga si masasi. Sikulipake. Nipiga masasi boss. Munaiba franga ya leta. Tutakupiga fimbo hapa. Munaiba franga ya leta yote. Unakia jenga kachicha. Unataza rau engineer Sami. Franga za frontiere yote munaiba. Muko munaiba mafranga ku province. Franga ya population yote munabeba. Kisha Mie na wewe. Wewe somaka nini unatumikaga vipi? Utani sarusha mbele hapa. Unatokea mbele ya watu ya kazi kabisa. Unatokea munea ukukua na kitu. Leo unatapandisha hii nyumba. Utanisarau mie engineer. Uko ni bale republika demokratiko ingra. Hauna akili. Uko ingra wewe. Joseph Kabila Kabange. Banamaliza franga yako yote. Papa, utabiwacha utabiwa fasi. Na hauna kitu. Hauna kitu. Mimi di. Huko mnaiba leta, mnaiba Kongo, mnaiba afukuze ndani. Nini? Afukuze ndani. Afukuze ndani. Wewe kama gabo. Afukuze ndani. Wewe ndio ule ndani. Lakini jua nini? Hapa ni zaraulisha. Polisi. Unanizaraulisha. Imbo wa mwizi. Eh. Unaiba franga. Mimi na wewe mwizi ni nani? Sasa unacheza kwa nyumba. Atazaraulisha. Atazaraulisha. Hapa pale. Atazaraulisha mimi. Matanza laulisha mimi. Pole pole. Hata mimi hata polisi sasa ikakufunga sasa hii. Atanyama mu prison. Aende. Tedere sasa tutesa hapa. C'est bon. Expression quoi bien. Eh bien, bien. Fa making boss. Mm. Ya bidi yote. Mm. Fatima mouvement zako napenda enda miti. Anipata nionyeshe tu koti. On aurait dit que le national. Jacques, pardon, Jacques, pardon, va qui a vu? Va aller les chapeaux, on va commencer à faire photo, il y a bien.